Hello? Hello? Yes, naongea na nani? Mi naitwa William Ruto. Ngoja. William nani? William Ruto. Ruto mgani? Huyo huyo tu ambaye ulimchagua. Mimi uliniona mimi. Ati? Bana, wewe wacha uongo, wacha uongo. So, ulipata mbolea mwaka huu? Mbolea nilipata. Mbolea ulikuwa unanunua shilingi ngapi mwaka uliopita? 100 shillings. Na mwaka huu? Mwaka huu tumenunua na 10,000. Oh oh. Na nilikuwa nimewaona. Bana, maisha imekuwa ngumu bwana. Nikungangana tu, maisha imekuwa ngumu. Hata mimi nangangana na hii kazi mlinipatia. Wewe fanya hivi. Eh. Nitumie kwa kitu bwana. Njaa inanimaliza, nitumie kwa kitu. Hello? Hello? Maisha imekata. Hello, basi nitumie hustler fan.